Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena jioni njema ya leo samedi le 27 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari mbichi ambazo nimewaletea jioni ya leo nitawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita ndani ya Uvira, kwenye FARDC na wazalendo wako mwatake pale kuanzia maeneo ya Kigongo Katongo, eneo zinazokuwa karibu na poro ya Kalundu mji wa Uvira, na tutawapeleka Walikale kwenye mapigano makali yaliwakutanisha wazalendo na wasi wa M23 huko Ihula. Wakati wa kupigana pale kuna wakaji ambao walijeruhiwa, na tumewaletea taarifa mingi kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kuendelea kusubscribe, yani kujiabone, ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kulike na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, na mkumbuke kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia link ambayo iko hapo mu description. Gusa hapo kwenye titre, pale chini ya titre utapata link yetu. Ujiunge nasi pale, utakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Sauti yangu iko chini sana kutokana na magonjwa, nguvu haziko kabisa ili nipandishe sauti sana mtajikaza tu, mtanisikia hivyo. Habari zetu mbichi za jioni ya leo tuzianzie ndani ya Uvira, kwenye wanajeshi wa wazalendo pamoja na FARDC wako na pigana na waasi wa AFC M23. Siku ya leo kulishinda utulivu kwenye uwanja wa vita huko mu territoire ya Uvira, wakati ilifika saa za jioni 16h quelques minutes, ndipo mlipuko ya silaha nzito na nyepesi ilianza kusikika maeneo ya Kigongo. Kigongo ni eneo inayokuwa karibu sana na poro ya Kalundu pale ndani ya mji wa Uvira. Vyanzo vyetu kutoka eneo hizo vinatuambia ya kwamba FARDC na wazalendo walianzisha mashambulizi haya jioni ya leo kwa lengo la kuendelea kusonga mbele wakiukaribia mji wa Uvira, ambao mpaka kwa sasa ungali mikono ya waasi wa M23, hata kama walitangazaka ya kwamba wataondoka hapo wa kutokaka mji huo. Nadhani kwamba hayo mnayajua, na depuis juzi mapigano yanaendelea kuripotiwa karibu na mji wa Uvira. FARDC pamoja na wazalendo wanaendelea kufanya mashambulizi hapa na pale ndani ya vijiji vinavyokuwa karibu na Uvira, wakitafuta namna ya kukomboa mji wa Uvira. Hapo Kigongo kwenye wako na pigania ni kilomita chache kabisa na mji wa Uvira, kwa sababu ukitoka pale Kigongo maeneo hayo ya Katongo ni kwenda tu njia kidogo nafika kuporo ya Kalundu, na pale ni ndani ya mji wa Uvira. Donc kama wazalendo na FARDC wanafanikiwa kurepusia M23 pale Kigongo, wanaweza kuingia ndani ya mji wa Uvira kutokea kuporo ya Kalundu. FARDC na wazalendo baada ya kurekipere Makobola na vilima vya Luanga, FARDC na wazalendo wanaendelea kuavanse polepole wakiukaribia mji wa Uvira, na kwa sasa mapigano yanaendelea kati ya pande mbili eneo za Kigongo pale Katongo. Tutaendelea kufuata habari za mapigano hayo kwa karibu ili kuwaambia resulta ama matokeo wakati vita vitakuwa vimeisha kati ya pande mbili. Kama FARDC na wazalendo watasonga mbele na kurekipere mji wa Uvira, tutawaambia, na ikakuwa ingine resulta nako tutawaambia kama kawaida. Mkumbuke tu kujiabone ili wakati tunatia habari zetu mkuwe mnazipata.
Tuendelee na taarifa zetu. Hali niyo hiyo ndani ya Uvira, ni mapigano ambayo yameanza mwa masaa za jioni. FARDC na wazalendo wako mwataki pale wakiendelea kusonga mbele wakiukaribia mji wa Uvira. Tuelekee ndani ya Walikale. Walikale siku ya leo mapigano yaliripotiwa ndani ya Ihula na raia watatu wakajeruhiwa kwa risasi. Mapigano makali yalitokea Jumamosi leo le 27 kati ya waasi wa M23 na wazalendo huko Ihula, ndani ya groupema ya Kisimba, ni mu territoire ya Walikale ndani ya Nord Kivu. Kulingana na vyanzo vya jadi katika kundi la Kisimba, wazalendo walishambulia maeneo ya waasi karibu saa 10 asubuhi. Idadi hiyo inajumuisha raia watatu waliojeruhiwa kwa risasi na watu wengi kuhamishwa msituni. Waliojeruhiwa walipelekwa Kalembe kwa matibabu ya awali. Wakati huo idadi ya watu bado iko mafichoni kulingana na vyanzo vyetu. Katibu tawala wa kundi la Kisimba anaripoti kwamba wazalendo wamejiondoa kutoka Ihula baada ya kupigana na waasi wa M23, na eneo ya Ihula inasalia kuwa mumikono ya waasi wa M23, hata kama wazalendo waliatake pale, walipigana wakarudia tena msituni baada ya kupigana hapo. Hali ya kiusalama inaendelea kuwa mbaya Walikale kutokana na mapigano ya hapa na pale kati ya waasi wa M23 pamoja na wazalendo. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke Ituri kwenye eneo ya Bule inasalia mikononi mwa waasi wa CRP wa Thomas Lubanga baada ya mapigano makali ya siku mbili mfululizo huku kuanzia le 25 FARDC na CRP kundi ya Thomas Lubanga walikuwa wakipigana huko, na baada ya kupigana huko eneo ya Bule tujoro iko mikono ya CRP kundi hilo la Thomas Lubanga. Wakati waasi hawa walikamata eneo ya Bule, kuna wanajeshi wa FARDC ambao walikuwa mapozisio tofauti, wenye walikuwa bloke ndani ya pozisio zao kuanzia maeneo ya Roo kwenye walikuwa hawana njia ya kupita ili waelekee maeneo ya FARDC. MONUSCO ndio ambayo iliwasaidia kuwapeleka ndani ya eneo ya Fataki. Wanajeshi hao wa FARDC walitoshwa mapozisio zao na MONUSCO ikawapeleka ndani ya eneo ya Fataki kwenye kuko base militaire kubwa ya FARDC na wale wanajeshi wa Uganda ambao wanasaidiana mu operation kule za kupiganisha ADF na makundi mengine yenye silaha. Na kitu kingine ambacho kinaendelea kunitia ndani confusion kule ni kitu kuhusu jeshi la Uganda ambalo liko na wasaidia kupiganisha wale waasi, wakati waasi hao wanafanya kazi wakiongozwa na viongozi ambao wanakaa Uganda. Sijui ya kwamba hicho kitu muko na kisikia. Wale waasi wa CRP kiongozi wao ni Thomas Lubanga na anakaa Uganda, na hata wakati alikreye ile arme alikuwaka Uganda. Mnakumbuka CRP iko grupe ya arme ya zamani, imekuwa kreye hivi karibuni. Alikuwa huko Uganda wakati alikuwa akikreye, na mpaka kwa sasa yeye yuko huko, na wale wa CRP njo wenyewe wako napigana na FARDC kule. Ankoro jeshi la Uganda linawasaidia kuwapiganisha. Kwa sasa hayo mambo muko na yasikia nyi. Jeshi ambalo liko nasaidia FARDC kama kweli wanapenda ushindi wa vita hiyo, deja nani Thomas Lubanga kule Uganda wanaweza wakamwarete na kumpana ku gouvernement ya Congo. Ile arme yake deja mnasikia kwamba haiwezi bakia na nguvu kwa sababu kiongozi wake atawezi kuwa analikamatwa. Sasa hakamatwi, anakaa Uganda, anakontrole yote akiwa Uganda. Yankoro jeshi la Uganda linasaidia arme ya Congo kupiganisha ile grupe ya arme yake. Mnasikia kwamba muko ndani michezo, kama nitaita michezo, kama nitasema ni politike gani sijui kabisa. Mnaelewa ya kwamba hapa hakuna kusaidiana. Wakati
Nchi ya Uganda kweli inasaidia Kongo kwa kuleta amani huko, inaweza kumarete Thomas Lubanga deja na mambo yote yanaisha. Grupe yake arme inaweza kuwa neutralize kwa sababu kiongozi wake anaweza kuwa na iko arete, hawezi kuwa napata tena wako hapa msaada. Maana nasikia ke deja ile ni Niger ya Uganda nayo pale FRDC wanapaswa kujua kabisa wakina nani ambao wako napigana nao huko. Tuendelee na taarifa zetu. Asasi za kiraia huko Kivu Kaskazini, nguvu inayoongoza uratibu wa eneo la Masisi, inaongeza tahadhari kuhusu matokeo ya kile kinachoitwa maandamano ya umma ya kulazimishwa yaliyoandaliwa katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Kulingana nao, mikusanyiko hii inasababisha madhara makubwa kwa raia. Tahadhari hii ilikuja baada ya serikali ya Kongo kulaani unyanyasaji wa kinyama unaofanywa kwa idadi ya watu na jaribio lolote la kuhalalisha kile inachokiita uvamizi wa Rwanda. Katika taarifa ambayo waliitangaza, mashirika ya kiraia yanaonyesha kwamba tangu utekelezaji wa njia hii mpya ya uendeshaji iliyowekwa kwa wakaaji wa eneo hilo kupitia maandamano ya umma yaliyofichwa, miji kadhaa katika eneo la Masisi imeathiriwa. Hii ni pamoja na miji ya Sake, Kichanga, Nyabiondo na Rubaya ambapo matokeo yake yanachukuliwa kuwa ya kutisha. Ile communique yao inasema ya kwamba maandamano yaliyofanyika Sake le 23 yalisababisha kukamatwa kikatili kwa takribani raia 100 wakiwemo wanawake 29 na watoto 30 ambao wote walipelekwa kwenye vituo vya kuzuiliwa. Mvulana wa miaka 13 aliuawa wakati wa mapigano kati ya waandamanaji na wanachama wa M23 ambao walikasirishwa na maandamano hayo yaliyo shutumu hali ya kulazimishwa kwa mikusanyiko hii. Asasi za kiraia zinaongeza kuwa vijana kadhaa kutoka Sake wamekuwa wakiishi mafichoni tangu wakati huo wakitafutwa na M23 kwa kususia maandamano haya ya umma yaliyowekwa. Siku iliyofuata le 24 Desemba, maandamano mengine yalifanyika Kichanga katika muktadha huo. Kufuatia maandamano haya, mtetezi wa haki za binadamu ambaye pia alikuwa mkuu wa shule ya upili ya eneo hilo alikamatwa kwa nguvu na kupelekwa kwenye seli ya M23 kwa sababu zisizojulikana. Siku hiyo mikutano ya umma ya kulazimishwa pia iliandaliwa Nyabiondo na Rubaya. Kwa kuzingatia hali hii, asasi za kiraia huko Kivu Kaskazini zinatoa madai kadhaa bila kuona ni muhimu kurudia kanuni za msingi zilizoainishwa katika vyombo vya haki za binadamu vya kitaifa na kimataifa. Hasa inadai kwanza heshima kali kwa utu wa binadamu inayochukuliwa kuwa utakatifu katika hali zote, na wanaomba pia kuachiliwa huru mara moja na bila masharti kwa raia wote waliokamatwa kiolela, pamoja na kukomeshwa kwa msako dhidi ya raia waliolazimishwa kujificha, na wanaomba heshima kubwa kwa kanuni za sheria ya kimataifa ya kibinadamu, yaani ubinadamu, tofauti, uwiano na tahadhari kwa mjibu wa mikataba ya Geneva ya 1949 na itifaki zake za ziada za 1977 pamoja na mikataba ya Hague. Na pia wanaomba ufunguzi wa uchunguzi wa kina ili kubaini majukumu na kuhakikisha haki ya kurejesha hali ya waathiriwa, na wanaomba pia marufuku ya mara moja ya shughuli yoyote inayokiuka uhuru na aina yoyote ya mateso, na kuomba kufungwa mara moja kwa vituo vyote vya kizuizini vya chini ya ardhi vilivyotawanyika katika maeneo yaliyokaliwa vinavyoelezewa kama maeneo ya kizuizini kinyume cha sheria na mitego halisi ya kifo. Asasi za kiraia zinataja haswa kituo cha kizuizini cha chini ya ardhi kilichopo kwenye mlima Macha huko Sake, ambapo vijana 4 wanaripotiwa kuangamia kati ya Novemba mwezi wa 11 pamoja na mwezi huu ambao tuko ndani wa 12.
na pia wanaomba marufuku rasmi ya matumizi ya lazima ya raia hasa vijana kusafirisha vifaa vya vita hadi mstari wa mbele, kitendo kinachoweka wazi wakati wa uhasama. Asasi za kiraia zinahitimisha kwa kuwakumbusha kila mtu kwamba hakuna uhalifu ulio kamili. Hizo ni asasi za kiraia kutoka Kivu Kusini ambao walitangaza hayo, na hizo ndizo taarifa mbichi ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo, na washukuru sana. Basi nikiwaomba kuendelea kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi, mkumbuke kucomment na kulike, na muendelee kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata taarifa zetu mbichi kama kawaida. Nasema asante, basi jioni njema, tutapatana ndani ya taarifa zifuatazo. Asante.